Neno letu la leo tutaongelea hukumu wa milele au maisha ya milele. Amen. Nitaomba dada Honorina utanifuata polepole, tuenda verse par verse ili tueleweshane vizuri, kila mtu aelewe ni nini ambacho tunapenda kuongelea siku ya leo. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kila yeyote aliye na Biblia yake atafunua Biblia yake. Mathayo, Matthieu 25 verset 31 jusqu'à 46. Mathayo Mtakatifu sura ya 25 au 25 mstari wa 31 hadi 46. Amen. Dada Norina, nisomee mstari kwa mstari, mstari wa 31. Tunasoma kwa jina la Yesu. Lakini wakati mwana wa watu atakapokuja katika utukufu wake na malaika yote pamoja naye, alafu ataketi juu ya kiti cha utukufu wake. Amen. Ndio maana nimekutilia kiti sababu usichoke. Tuko na 30 minute ya mahubiri. Nataka uende kumstari kwa mstari, ukikaa wewe utachoka. Mimi niko defensor wa wanawake, sipendaki wanawake wangaiki. Biblia inatuambia kipindi mwana wa Adamu atakapokuja pamoja na sifa za malaika, atakaa kwenye kiti chake cha enzi. Haleluya. Biblia inatuambia sema Yesu atakuja kukaa mkanisa. Hapana. Yesu atakuja kukaa nafasi nyingine au atakuja ili tucheze naye kisha ndio atachukua kanisa. Hapana. Biblia inatuambia atakuja, atakaa kwenye kiti chake cha enzi, atakuja na utukufu wa malaika mkuu. Kanisa ni nini? Biblia inatuambia sema atakuja kukaa mkanisa sababu Biblia inasema Mungu hawezi kukaa katika hekalu linalojengwa katika mikono ya wanadamu. Ndio maana kanisa ni roho yako. Ile ambayo Yesu Kristo alisema, nitalibomoa kanisa na kulijenga kisha siku tatu. Amen. Kanisa ni roho yako. Sasa Yesu Kristo atakapokuja, hatahitaji kibatiweke tu kwangu. Yesu atakuja na atahitaji roho yako. Hiyo ndio atakuwa nayo pesa. Haleluya. Amen. Shuka mama. Na mbele yake mataifa yote watakusanyika. Naye atawatenga kama mchungaji anavyotenga kondoo. Amen. Ishia hapo mama. Sasa huyo Yesu Kristo atakapokuja, atakuja kama vile mchungaji anavyotenga kundi la mifugo vyake. Amen. Amen. Ataweka kundi mbili. Tufuate vizuri Biblia inavyotuambia. Atatenga kama vile mchungaji anavyotenga vifugo vyake. Ataweka mkono wa kulia, anawalinganisha watakaokuwa kwenye mkono wa kulia kama vile wana kondoo. Na wale ambao watakuwa kwenye mkono wa kushoto, atawalinganisha kama vile wana wa mbuzi. Na ni hivyo tulivyo ndani ya ulimwengu huu. Kuna watenda mabaya na kuna watenda mema. Lakini Yesu alisema acheni ngano na magugu vyote pamoja, sababu msije mkaribisha hata na mbegu nzuri. Hiyo siku sasa atakaporudi ndio atakuja kubagua, anaweka magugu kando na anaweka ngano kando, na ndio tutalinganisha watenda maovu na watenda mema. Endelea mama. Tunasoma mstari wa 33. Na ataweka kondoo kwa mkono wake wa kuume, lakini mbuzi kwa mkono wake wa kushoto. Ataweka kondoo mkono wa kuume na ataweka mbuzi mkono wa kushoto. Amen. Sasa ndugu, wewe ujiulize hapo, Yesu anataka kukuja katika sifa, akikaa kwenye kiti chake cha enzi, je, wewe utawekwa kwenye mkono gani? Utawekwa kwenye mkono gani? Sababu hapa Biblia inasema atawaweka wamoja mkono wa kushoto na wengine mkono wa kulia. Wale ambao watakuwa mkono wa kulia watalinganishwa kama vile wana kondoo. Na wale ambao watakuwa kwenye mkono wa kushoto watalinganishwa kama vile mbuzi. Sasa wewe utakuwa mkono gani? Endelea mama. Nasoma mstari wa 13 na 14. Alafu mfalme atawaambia wale
kwa mkono wake wa kuume. Njeni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, Yesu mfalme uliotengenezwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Amen, amen. Mungu atawaambia wale ambao wanalinganishwa kama vile wana kondoo. Wana kondoo ni wale ambao watatenda mema katika ulimwengu huu. Wewe kama unakaa una imani na una matendo, wewe ndio utalinganishwa kama vile mwana kondoo. Unaweza kuwa unasema mimi nina imani na naenda kukanisa kila siku, kama wimbo tulisikia hapa waimbaji walituimbia. Ninaimba, ninaomba, ninahubiri. Kama una imani na hauna matendo, ujue kama utawekwa mkono wa kushoto. Na ukiwekwa mkono wa kushoto, yani unalinganishwa na mbuzi. Lakini kama wewe una imani na una matendo pia, wewe utalinganishwa kama vile mwana kondoo. Na hapo Yesu Kristo atataka kukuja na sifa ya malaika, akikaa kwenye kiti chake, hapo atawaambia ninyi ambao niliochaguliwa na Baba, ninyi ambao mmewekwa mkono wa kulia, njooni kwangu sababu ninyi ndio mmefanya mambo iliyompendeza Baba yangu wa mbinguni. Endelea dawa na neno. Kwani nilikuwa na njaa, nani mlinipa chakula? Okay. Nilikuwa na kiu, nani mlinikunyesha maji? Nilikuwa mgeni, nani mlinikaribisha? Amen. Hao sasa watakuwa kwenye mkono wa kuume. Ndio Mungu Yesu anawaita sasa. Njooni wanangu, sababu mwenye mlifanya mambo yalifurahisha Mungu. Kipindi nilikuwa na njaa, mlinipa chakula nikakula. Nilikuwa na kiu, mkanipatia maji nikanywa. Nilikuwa uchi, mkanipatia mavazi nikavaa. Nilikuwa kwenye gereza, mlikuja kunitizama. Nilikuwa kwenye kifungo, nilikuwa kwenye hospitali, mlikuja kunifariji. Hao ndio wale ambao Biblia inasema kutenda mema, watenda mema ndio watawekwa kwenye mkono wa kulia wa Mungu. Watenda mema ndio watawekwa, watalinganishwa na wana kondoo. Wewe kama unatenda mema, unakuja kukanisa, mahubiri sikuwe tu inaingia sikio la huku na inatoka sikio lingine. Huko kanisani unasikia mahubiri, lakini wakisema mtu mchoyo wa kwanza mwingine, wanakutaja wewe. Mtu wa kwanza kusengenya watu, wanakusema. Mtu wa kwanza kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, wanakusema. Hapo ujue mwana wa Mungu ataka kukuja, hautawekwa kwenye mkono wa kulia, utalinganishwa na mbuzi, utawekwa mkono wa kushoto. Amen. Endelea mama. Nilikuwa mtupu, ninyi mlinifika. Yaani kama wewe unakamata mavazi yako unapatia wale wenye wanakosa, wale wenye wana mavazi unampatia Yesu. Endelea mama. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa kwenye hospitali niko mgonjwa, lakini wewe mlikuja kunitizama. Wewe unasikia mwenzako uko kwa hospitali, atapona tu, atakuja. Hapana, ile jambo kidogo unaweza kudharau, lakini ni kubwa sana mbele ya Mungu. Jambo hilo unaweza kudharau, ni kubwa mbele ya Mungu. Hapa Biblia inasema kwenda kuangalia tu watu kwa hospitali ni zawabu kwa Mungu, lakini utasikia jirani yako mwenzako uko kwa hospitali au jali. Sasa wewe kama ujali rafiki yako mwenye unaona, sio utajali Mungu mwenye usiyeona. Amen. Amen. Endelea nao. Nilikuwa katika kifungo, nani mkuja kwangu? Kumbe mtu yuko kifungo. Unajua kama sio wote walikuwa kwa prison watenda mabaya. Hiyo mtambue. Kuna wengine wanafungwa kwenye vifungo, wengine wanazikiziwa. Wengine wanafungwa kwenye vifungo sababu ya kutokuelewana. Wengine wanafungwa kwenye vifungo sababu ya kukosa maovu kama kuwatetea. Amen. Sio kila mtu kama yuko kifungo asiwe ni mbaya alifanya maovu, hapana. Kama ndugu yako huko kwenye kifungo, chukua hata muda wa kwenda kukutizama. Biblia inasema hata kwenda kukutizama, ilikuwa kwenye kifungo ulikuja kunitizama. Endelea nao. Nasoma mstari wa 13. Sasa wale ambao wanamjibiwa hivyo, wale wenye walitiliwa mkono wa kulia, watamuuliza Yesu. Sasa Yesu, namna gani tuambia hivi? Unatuambia hivi? Unatuambia nini? Sasa ni wakati gani sisi tulikuona Yesu ulikuwa na njaa tukakuja kukulisha? Mbona hatujawahi kukuona sisi? Au wakati gani ulikuwa na kiu na tukakunywesha maji? Ni wakati gani tulikuona Yesu ulikuwa na kiu? Mie mama Sengini kakuletea maji ukunywe. Mbona sikukuonaka Yesu? Na wakati gani tulikuona mgeni tukakukaribisha? Kipindi gani Yesu ulikuwa mgeni sisi tukakukaribisha? Yaani hata
kukaribisha wageni pia ni zawadi kwa Mungu. Wewe unaona mgeni anafika kwako anasema, "Ah, anapata nini? Bali kosa kitu mchafu, usimtie pale." Ajabu iliyopo leo unaweza kuona hata kwenye makanisa. Kama sio kanisa hili letu, lakini kuna makanisa mengine wanaangalia kwa namvala feste ya msuri. Ndio washateza fasi atemu hii fasi. Ndio wageni mahali. Akiona mtu anakuja mkanisa yuko na gari ya msuri, anavala pia tena huyu atatolea sadaka. Biblia inatuambia kanisa ipaswa kuwa hivyo. Biblia inatuambia karibisha watu wote wako sawa sawa. Wageni wote wako sawa. Akuwe na mavazi mazuri, akuwe maskini, akuwe tajiri, wewe karibisha wageni. Kama unakaribisha wageni, unakaribisha Yesu kwenye nyumba yako. Amen. Acha niwape mfano kidogo kule kwetu. Nisikie mfano kipindi nilikuwa kwetu, nilikuwa nasema hivi. Kulikuwa mama mmoja alikuwa azai. Alikuwa ameshakaa kwenye ndoa muda mrefu sana bila kupata mtoto. Akaenda kukifungo, akaenda kuomba, anaomba, anafunga na kuomba. Anaambia Mungu, nataka unisaidie nizae. Mungu, nataka unisaidie nizae. Majibu yakatoka kwenye maombi. Mungu akamwambia, siku fulani na saa fulani nitakutembelea. Na nikikutembelea hapo nitakubariki na mtazaa. Huyo mama akasema, "Oh, Mungu atakuja kunitembelea." Mama akaandaa chakula, akatia meza, liko bien, anafukuza watoto ili wasiweke ifunjo, Mungu atakuja kumtembelea. Ashangae tu hivi, anaona mtu mmoja anavaa uchafu kama kichaa, anakuwa kama mzazi. Ndio anamfikia kwenye mlango, analia njaa, mama anasikia njaa. Ule mtu bila kuchunga, anaanza kuingia mpaka kwenye nyumba. "Eh, ule mama, eh, toka toka toka. Niko na wageni wangu watakuja, lakini watakuja hapana kuingia kwenye nyumba." Ule mama akafukuza ule maskini. Ni maskini akasema, "Mama nisaidie chakula, nina njaa. Akasema, "Hapana, kama ni chakula, wewe uko kule makombo kule ile niliacha mwenyewe. Mwile chungu ya nani? Ya mchafu nisha jine mabata kule. Lakini chakula yangu nawekea wageni yangu watakuja kula." Ule mgeni akaenda zake. Ule mama akachunga saa kubwa ni mwanyaka atakuja kumfariji. Saa inapita. Inapika saa 8, saa 9, saa 10, 11, 12. Chakula kinapona. Mama tena anaingia kwa maombi. "Mungu, unanidanganya. Mbona hukuja kunifariji? Mbona hukuja kunitembelea?" Tena jibu likatoka. Sasa nilikuja kwako, ulinifukuza. Sasa hapana. Mbona mimi sikukuona? Asili nilikuja kwako, ulinifukuza. Yaani wewe unafukuza mtu wa uchafu kwenye nyumba yako. Unapenda paka upate tu mtu wa valere ndio akutembelee. Unafukuza baraka zako. Karibisha kila mtu kwenye nyumba yako. Amen. Amen. Endelea leo. Wakati gani tulikuona Yesu ulikuwa hauna manguo? Sie tunakupatia manguo, leo wewe unachanza garderobe mzima ya manguo. Ingine iko kukiti, ingine iko msakoshi, ingine si iko mbase, ingine iko mabumba, ingine unachana sabika kunandri. Lakini mwenzako unasikia una gari mgeni kutoka Afrika. Ana manguo ya kutosha. Ajaenda kuia rasmi kujua kuchukua manguo, lakini auwazi asema kuna kuja wageni. Niko na manguo mengine nisibaraki. Acha kwanza nifue, nigome, nipelekee mezani. Tuseme ukweli kati yetu hapa. Nani mashaka pelekea kama ndugu yake manguo yenye kutoka Afrika? Utakuta labda ni mmoja au wawili tu. Biblia inatuambia hapa, "Kipindi nilikuwa mtupu, mlikuja kunivika." Wewe kama unapatia manguo yako unapatia wale wasiojiweza. Hata kama ni nguo yako ulinunua share. Unasema hii nguo itabariki mtu. Vua, patia mtu, patia jirani yako. Au hujapoteza hela zako. Unafanya ni jambo la maana sababu unajiwekea thawabu mbinguni. Ndio sisi tunasema hapa. Hata kutaona mtu una chakula. Unakula chakula kingine unatupa. Na bado unasikia ndugu yako hana food stamp. Hakuna hata siku moja unaweza kumuita, "Eh, Mama Honorina, nasikia kuna food stamp. Kuja kwanza kamata food stamp yangu hiyo ni uzata chakula cha 100 au hata chakula cha 50. Hakuna. Lakini unachunga tu. Lekezi. Leo unakuwa ni dress. Kufood stamp wapo mwele unakia. Yes, na mbara. Pale unajua pale mamango yeliza hana food stamp. Lakini unajua pale jana lekezi yende. Tena wakuingizie ingine na ndugu yako anameika na njaa. Je, huku Mkristo wa aina gani? Ndugu yako anameika na njaa na kipindi wewe food stamp yako ina njaa. Kipindi una uwezo wa kumsaidia auze chakula. Mwenyezi aturudie sana. Roma. Hapa Biblia nasema, nilikuwa na njaa mlinilisha. Kama unaona sema mimi siwezi kumpatia ule,
mpaka nitaenda tu kanisa, nitaomba, nitaimba na Mungu atasikia maombi yangu. Unajidanganya ndugu yangu. Imani pasipo matendo ni bure. Amen. Amen. Ndio mwendelea endelea. Mstari wa 15:9 unasema. Na wakati gani tulipokuona mmoja au katika mfungo na tukakuja kwako? Kipindi gani sisi tulikuona ulikuwa mfungwa? Kipindi gani sisi tulikuona ulikuwa mgonjwa? Tukakuja kukutizama kwa hospitali au tukakuja kukufariji kwenye gereza? Kipindi unasikia ndugu yako ana shida. Jitahidi, hata kama sote tunatumika, tunaweza kutumika masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka magharibi, lakini tafuta hata muda wa kwenda kufariji. Unajua kuna wagonjwa wengine wanakufaka ndio kukosa faraja. Haleluya. Amen. Unakuta mtu ni mgonjwa sana, lakini sasa wana watu wanakuja kumtizama, wanamsemesha. Unaona mume mtu mwenye mkuta alikuwa mgonjwa sana, eh? Yaani unaona hali yake, unaona mbona tukumkuta hivi? Faraja cha lazima sana katika maisha. Hata mtu yuko izole, kama anapata watu wakuja kumfariji kila wakati, mtu anapata matatizo, mwende kumfariji, mpatie moyo. Sio kwenda kumvunja moyo sema walikuta na shida, utakufa kabisa. Hii mgonjwa iko nani? Wewe ndio unakuwa sasa. Amen. Tena. Lakini kama wewe ndio unakuwa pale unamfariji, basi hapana. Hii magonjwa kuna watu wengine waligonjwa mbele yako. Na wanaishi mpaka leo. Wanakunywa dawa. Wao wanakuwa na vile kansela wake. Mtu anaweza kusikia nguvu. Eh, ni kweli? Ile ile mafaa kuna dawa ya kuniambia hapa. Bora kulikuwa kwa watu wengine wanaishi na kuleta gojo yangu na kila anayakufa. Je, ni kaje tamaa? Utakuta alikuwa shakata tamaa sababu ya magonjwa. Lakini sababu ni yule ulimpelekea mafariji ya mzuri. Ulimpatia moyo. Ule mtu afanye nini? Anajisikia na anaishi tena. Haleluya. Amen. Tukia. Mstari wa 40. Na mfalme atawajibu na kuwaambia, kweli nawaambia ninyi, kwa kadiri mlivyotenda mmoja wa ndugu zangu walio wadogo mlitendea. Aha. Unasikia hapo sasa maana yake? Ile ni mlitenda kwa watu wadogo, watu wanaodharauliwa dunia, amkumtendea ule mtu, lakini mlimtendea yeye Yesu Kristo. Amen. Ile ni kujia kwa unasaidia mwenzako. Oh, mwenzako anakosa kuna nguo, unampatia. Anakosa chakula, unampatia. Anakosa hiki, unamsaidia au msaidie ule mtu. Uko namsaidia Yesu Kristo, ndio yeye anasemekana hapa. Ukiwa na imani lakini kama una matendo ni bure. Saidia. Jali watu, hapo unajiwekea thawabu mbinguni. Mungu hakuna kitu kitapita bure. Kila Biblia inasema kila tendo litahesabiwa. Kila kitu kenye ulifanya au kenye ulishafanya umeishi, ujue kama kitahesabiwa. Na vingine vyenye ulishazaulika, lakini ujue kama itahesabiwa. Najua yeye anasema tokea yeye. Mstari wa 41. Kisha atawaambia wale kwa mkono wake wa kushoto, aha, ondokeni kwangu. Ishia. Hao walikuwa wanaambiwa mbele ni wale walioko mkono gani? Wa kulia, si ndio? Wale walilinganishwa kama vile mwana kondoo. Sasa wale wengine wenye watawekwa kama vile mbuzi kwenye mkono wa kushoto, ndio atawaambia sasa, ondokeni kwangu kwa maana siwajui. Ndio walifanya nini mama, endelee. Waende katika moto wa milele. Oh mama kondoo. Shetani na malaika. Mtoke hapa mwende katika moto wa milele ulioandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Kumbe uzimu au moto, Mungu akuumba sababu yetu sisi wanadamu. Biblia inasema, huo moto wa kuzimu uliumba sababu ya shetani na malaika zake. Sasa wale watu ambao hawatatii neno la Mungu, wale watu ambao hawatakuwa na utendaji wa matendo yaliyo mema, ndio watakupa pamoja na shetani kwenye hilo ziwa la moto. Ndugu mpendwa, ujitahidi utende mema, usiende kutupwa katika ziwa la moto. Endelea mama. Kwa sababu tulikuwa na njaa nani ya kutulipa chakula. Anawageuzia sasa. Uliona jirani yako alikuwa na njaa akumpa chakula. Okay. Nilikuwa na kiu nani ya kutulipa. Nilikuwa na kiu amkulipatia maji. Nilikuwa mgeni nani ya kutulipa. Nilikuwa mgeni kwenu lakini amkulikaribisha. Kwa mfano simamia hapa. Leo itazidi kama inabarikiwa hii US. Kama iko inabarikiwa leo sababu inapokea wageni.
hawajali huyu ni Mkongomani, huyu ni Murundi, huyu ni Mnyarwanda, huyu ni Mwethiopia, huyu ni Pakistani, huyu ni Shinwa, huyu ni nani, hawajali. Wanakaribisha wageni wa dunia mzima. Hapo wanatimiza niandiko. Mkiangalia vizuri hii nchi, constitution ya hii nchi inakata misingi ya Biblia. Hapo wanakuambia hii nchi ukaribishe mgeni na wanakaribisha wageni. Usaidie wa maskini. Kama hapa kwa nchi huko mlemavu, mlemavu analipwa hela. Na Biblia inasema tuwajali walemavu. Kama uko yatima pale nchi, wayatima wanapewa hela. Wajane, wajane wanalipwa hela. Sio kusema kama kufanya iko na hela mingi, hapana. Wanatafuta baraka nchi yao izidi kubarikiwa. Wanasema kutakaribisha mgeni, wenyewe wanakaribisha wageni. Lakini kwetu sasa wewe. Mimi nakumbuka vitu vilikuwa tungali wadogo. Kipindi Warundi wanakimbia ile vita ya ile mpaka ni vitu vya ya dada yeye. Warundi walikuwa kweli. Pale vije. Yaani ile vije kwanza cha kwa wimbo. Ndio tumu. Eh, vije. Leo tuko. Mungu anaangalia yote. Oh, kwanza tunataka wenzetu wale vije. Mchunge na wewe siku moja itawakuta. Etasi ni leo na malikio sababu nakaribisha wageni. Da, tuwe na abidide ya kukaribisha wageni. Kama unaona mgeni kwako, usifukuze mgeni. Kama unakosa nafasi ya kulala, mkaribishe alale, kesho ataenda kwake. Huko ataishi kama anasemaka, mtoto wa nyumba hawezi kufia kitanda na mgeni. Mgeni zilimpita njia, atakilala wiki moja, atakilala wiki mbili, yeye kuja atafanya nini? Ataenda. Na kitanda kitabakia ni chako tu. Kizuri, tuwe na abidide ya kukaribisha wageni. Amen. Unaweza kusema, tunakwenda na kifo, kulala mkiki, kitanda ni yako mama. Kitanda ni yako baba, acha mgeni alale pale siku mbili, siku tatu, ataenda. Na hiyo wema, haijasahulikwa. Hiyo wema inahesabiwa kwenye kitabu cha uzima. Mungu atakumbuka wema ulipenda. Endelea mama. Nilikuwa mzungu nani ya usiku. Nilikuwa sina mavazi, lakini amekuja kunipatia mavazi ya kuvaa. Nilikuwa mgonjwa amekuja kunitizama. Alafu wale vile watajua kusema. Bwana wakati gani nilipokuona? Ndio sasa wanasema sasa wale wamepatakuwa kwenye mkono wa kushoto. Yesu, bado unatuzikuna tuzikizia hivi. Si hapo kuona kazi kumoya. Alafu tuambie aseme oh, si wewe ulikuwa na njaa, wewe ulikuwa mgonjwa atakukua atakusaidia. Atawaambia nini sasa? Kisha atawajibu akisema. Kweli ninawaambia nini? Kweli ninawaambia nini kwa kadiri mlivyosemea moja wa hao walio wadogo. Nawaambia mwee hivi. Juu ya amkusaidia watu mdunia wale waliokuwa kwenye mahitaji, yani akukusaidia na mie. Wewe ndugu yako uko na matatizo, haupendi kumsaidia, yani akusaidie Yesu. Unaona mtu ni adui yako sema kile kikufi kama kitakufa, siwezi kusaidia. Unadharau Yesu. Biblia inakuambia inakufaa namna gani kumsaidia au kumpenda yule ambaye unasikilizana naye. Penda hata adui yako, penda jirani yako. Na hapo ndio itaonekana kama una mapenzi ya kweli. Haleluya. Amen. Endelea mambo. Na hao wote watakwenda kukutia katika adhabu ya milele, lakini wende hadi kwa watu wenye tabia mbaya. Ndio ambao wataenda kuambatana na shetani na malaika zake katika moto wa milele. Kwa mfano, Biblia inatuambia usilipize kisasi. Usilipize kisasi. Wacha kisasi ni juu ya Mungu, yeye pekee atafanya kisasi. Utasema ule alikamataka mimi, alikamataka bwana yangu. Siwezi kumwachilia. Mpaka niende kuwafunga, mpaka ndani niroge akufe tu. Ukiroga mtu, mtu anakufa. Je, wewe utaishi milele? Acha Mungu peke yake alipize kisasi. Wewe utasema ule alikuja ndoa yangu. Nilikuwa na bibi yangu na watoto huko nyumba tunaishi kwa amani. Lakini alikuja kunifurugia ndoa yangu. Tunafurugana na bibi yangu. Kule mpaka na mimi mpaka atampiga bunduki. Unapiga masasi akikufa. Je, utaishi milele? Kizuri. Ishi tu, uweke roho yako ikuwe na amani kwa Mungu. Yeye akikufa leo na wewe siku moja utakufa. Mie nitakufa na wewe unanisikiliza utakufa. Kwa mataishi milele katika dunia. Kwa hiyo tuache kutendeana mabaya sababu sisi tuko wapita njia, tuko wapita njia katika dunia. Mtu akikukosea, ambia Mungu, matatizo yangu na iache mikononi mwako.
Biblia inasema abarikiwe mtu yule ambaye anaweka tumaini lake wapi? Kwa Mungu. Usiweke tumaini lako kwa madawa, tumaini yako kwa bunduki, tumaini yako ule. Nitamuonyesha tu. Alifanya hivi, alinichongea kwa kazi. Nikamfukuza kwa kazi. Na yeye mpaka gizi nitamuonyesha. Haina lazima. Haina lazima. Usilipise kisasi. Kisasi ni vya Mungu peke yake. Haleluya. Najua kila mtu anacha. Huko kila mtu ana historia yake. Ah, mimi nilifanya kama hivi. Ule, siwezi kusema naye kabisa. Kweli, kama utasema naye, umwache ikale ngambo yake na wewe ikale ngambo yako. Kama mtasemeshana ni vizuri. Lakini sio kumwazia vibaya zili nitamuua. Wewe utamfanya hivi. Hakuna mataishi milele. Sie wote tuko wapitai katika dunia. Tuwe na roho ya toba, tuwe na roho ya msamaha, tuwe na roho ya kusameheana. Wacha kuna sana. Hata mtu akiishi miaka 10, makumi mbili, makumi tatu, makumi nne, makumi tano, makumi sita, mia. Mwisho wake ni wapi? Uwe naangalia wapi? Mhurongo. Sie wote tutakufa. Kwa hiyo, kabla hujakufa, Mungu anakuweka usikilize ujumbe huu leo, iko na shabaha. Kama kuna mtu ulikosha kufungia kanda kisirani kwa roho yako, nasema ule, pata mwisho utamfanya hivi tu. Kuanzia leo ufungue. Umweke awe huru. Unajua kufungia mtu kitu kwa roho. Hata wewe mwenyewe unajifunga. Wewe mwenyewe unakuletea magonjwa ya damu unaanguka unakufa. Lakini kama unamwaza, oh, Jesus alifanya hivi. Anakamata mimi yangu. Bado kaleta na chia Mungu. Mungu malipo yote na kama chini ya jua. Kabla hujakufa, malipo yote utaionea hapa hapa. Hiyo nawaambia Jesus Graham. Huko watu kule kwetu pe na jua. Mama moya na papa moya alipigwa mfilaji yetu si pale baraka mshibaki joko ule mama alipigwa sisi ni mlozi anauana eh anauana ali mlozi ule papa mwingine akapata na chifu ya moto baraka kumwambia mkiki eh papa na kufula na pigwa vitu vyetu mjumba wanamunguza lakini Mungu sio asumani Mungu alalaki siku moja kwa wale walikuwa kumigambi ya kupiga wale watu wale umoja siku moja bana mkamata. Anataka hebu niachilie nikasema. Una fulani mwenye kufanga. Mimi ndio nilimuaga. Watu wote eh. Wewe ndio ulimuaga. Na wewe ulikuwa wa kwanza kupiga ule baba kumwangilia na jifu ya moto kukichwa. Asemi nilimie, mnihurumie. Watu watasema eh ule baba kumwacha. Hapana, ana matatizo na watu. Ule mama anapigwa, mama anapigwa, alikuwa na mtoto karibu na mtoto naye bamuue pamoja. Baso ndazi mbalika kufemia. Hei hapana mwesi kuwa mungu wa kwa sula. Kwa kusikia zime, oh hamuna mbali ya seme. Kwenye aliwaka fulani, akua ule mama. Ni mtu fulani na fulani, njua lipa jaka yaka sumu. Ule fulani akakufa. Jee, jo vile kisi liko. Ule mama paka leo, ni mzima, anashuhudiaka historia ya maisha yake. Jua nataka kuambia, mtu akikukosea, wewe usafanyiza, achia Mungu peke yake, afanye kisasi. Malipo yote na kuwaka chini ya jua, kabla hujakufa, Mungu atakuonyesha kwa macho. Amen. Si tu kama ungeonewa. Mungu atakuonyesha kwa macho kabla hujakufa. Na hata kama ukikufa hata wapo watoto wako wataona watu watajua ukweli. Amen. Amen. Baba mwanzi. Mstari wa 10 na 10 na 10 na 6. Na wote watakwenda kupigana kwa kutazama kesi. Imani yake watakwenda kuingia katika mbingu. Juu ya mwanadamu mwenzako alikufanyia hiki kibaya na mimi nitakufanyia hiki. Wewe unaweza kuuza bunduki ukimwona tu pa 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 na huo. Ukishamwaga damu, hakuna sema alikukosea au alifanya hivi. Wewe kuua tu au kufanya jambo mbaya. Deja Mungu anakuweka na bike rubish. Na anakuweka na unaweka kwenye mkono wa kushoto. Na hapo utaenda kuwepo pamoja na malaika wa shetani na shetani wewe wote unaenda wapi? Unaenda kwa moto. Kwa hiyo tutende mema ili tuone ufufuo wa Mungu. Tutende mema na sisi tuhesabiwe tuweko kwenye mkono wa kulia wa Mungu Baba. Tulinganishwe kama vile wana kondoo. Amen. Amen. Kwa Yesu awabariki sana. Amen.